Malai. That's Baba Malai. Serious? Yes. Yeah, the chief. My classmate. He was telling me, Wabi. Oh. Ati walikuwa nasoma. Ati wajui vizuri kama wale watu tulikuwa tunasoma nao na mnakaa. Nikwambia no. Classmate. Yule tulikuwa tunakaa na yeye kwa kiti. Although nilikuwa nakuogopa. Kwa nini? You hold it. Na kwetu mimi classmate wangu bwana nampenda sana na nimefurahi sana kukutana na yeye pia leo lakini mimi ni kwa chief najua sasa ni chief pia lakini mimi ni classmate kama ningefanya mahesabu vipi ningecheza vizuri I think hivyo tu na unajua tulikuwa tumeanza vipi thank you Thank you. Ile ijefanyika ifanyike. Tuwe ya doni. Mbali yako niko haki.